asifiwe. Mwaza ni agoshwa. Kaide mwaga. Mwuri akenu. Mwathani ithe ni wale tuwalea Jesu Kristo ni tuwago shaukeria gatho. Niwe kamutha maki ni tondu wa maweko maku kari. Niwe yatia koroshi tu mwathani tondu wa maria weke te mutha maki. Kira diyo na abera kuga weka ini tondu we mwathani. Jawa kai tuku haida lugeta lwega mwathani na niwaki nyanegia mutha maki. Ni tuwago shaukeria gatho ni tondu weka ike hoti mwathani. Ako kira kumona ugoshi mwathani tondu ni weke te wega. Niwe kathani ite itola mwathani kwena adayo ona kwena agami mwazani nito aduwa mara weke tena mara wakirelegi ya kweka mwazani nito wakwa baragi ya leke mwazani nito wakote ya jana nito wabari ya leto wale kugai nito wakwe mwaziku oi mwazani nito weke ile maotu mega jama oi kai wakwa nito wanate jama kayo kero wabara kai oi mwaza maki nito wakwa nate wakuto shokeri ya maho ya mwazani hako kira kumona ugoshi mwazani nito wakwe kai nito waniha magolo ine maku kai nito wakote ya mwaza maki nito wakwe kai mwazani shogereli ya kai wakwa nito wakwa barani ya tuagalorani ya jama kai wakwa mwazani jama kai otora ya kumani ya dakike na mwazani keke niki gokona gia ku nito wakaradi ya mara homade makia barani ya nito wakoma ina wade kai wakwa ketomu nito wakwa mara homade mahu kede ino ale tuwa ya jesu mahina mwaza makama nito wakwa ya doa magoro maito nito wakili ya dauti shione siasa itani mara homade ya mashaka shaka na mwaza nito wakwa makanya mara homade wa monkari spiriti jawa kai nito wakwa uhikira nito wakwa tuwa ya jesu kristo jawa kai wakwa tuwa na wadana na kristo wa tulome kao miku na maka wakore mara wakumada ule kia na makeko mwadani jatikode kia jawa kai wane kane mwadani Kwetu kila maguta mara onye mwane tena mamuza maki Yeta mwana mwaza nige ikarogeke gai Yetuwe keke gokona gia kukai Otu wanda togwe kakai wako wakinyila na okonu ukele na wega Tamaguta mega mandu ukiwega java Nigo okona nito mwaza nile kukinyila java Oi kai wako waleko nukele na wega java Nile wale tuwale ya Jesu Christo Maoto mwaza maki kene tuadu wakwenda kwa kukai Tua shusha omwele mwaza ni Tua kala liya hinya waku Amen. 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 Nito akira kimwaga nina kaje bubanda haita nina kimira to akira kijoba amen hoya mwaga ni kuiwithania na wewe Jehova nego ngai to akira nikio to akira mwaga nikio to akira Jehova nego ngai to akira kijoba ukuhegite yo mwaga na gukwaza nego ngai nego mwaga ni todo we mudigu ni mudana na we hamwe na we nego ngai Dreda kuhoya mtu kateli wadha wege ikaroge ke
Kaida msi madi tena maudumaona bena tulasha mani ya haria. Tufake igogona. Tufake igogona lila reko mtu haha. Nili ya kimagegania. Mwadhani ya gosho. Mutugati liwade, mutugati. Aikire nyoberea, tufakane. Bladhi mwani igai. Okay. Let me tell you, Ado as a memo wafara, what do they had Adi Karamonoria? Nigga to care na gai never to Fabia and Togo Mother Neo de Kiavega. What would you be higher? Nigga Moroga, where they had the Mogi Karamonoria, do not call the Kurama.